sana. Nafikiri hii inajenga morali kwa wachezaji, inajenga morali kwa walimu, inajenga morali hata kwa wale wanaosimamia viwanja vya mipira. Kutaka kuangalia tuzo ya meneja bora, hasa ukiangalia Ashraf Umari wa Meja Isamuyo, mazingira ya viwanja anachokisimamia ni tofauti, lakini amefanikiwa kukisimamia vizuri kiwanja. Huwezi kufananisha mazingira ambayo yeye yuko nayo na kiwanja kama Azam Complex, lakini kwake yeye kuna vitu amejaribu kuvisimamia kwa ufasaha kwelikweli. Charles Salea huwa na no doubt, timu imefunga magoli 7, yeye kama mchezaji amehusika kwenye magoli 4. Ni asilimia almost 60 ya magoli ambayo timu imepata. Kafunga goli 1, katoa assist za magoli 3. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kila aliyopewa tuzo amestahili kutokana na performance ambayo. Tuzo za mchezaji bora wa mwezi huwa zinakuwa zina mchango mkubwa sana kwa tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo nafikiri Charles Salea huwa msimu mpya, mchezaji mpya kwenye ligi, ameanza na mguu mzuri. Kwangu mimi nafikiri anapaswa kuendelea pale alipo na naamini anaweza kufanya zaidi ya pale. Fadlu Davis anapaswa kusimamia vizuri matokeo ya timu kama ambavyo anaiongoza. Bado na timu mpya, yes, lakini anapaswa kuongeza umakini sana kwa namna ya ufundishaji timu yake, jinsi inavyocheza. Kwangu mimi nafikiri waliopata tuzo wanastahili, kuanzia meneja bora wa uwanja, kocha bora wa mwezi na mchezaji bora wa mwezi. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Steam TV, karibu tuangaze yale yaliyojiri kwenye michezo. Kubwa zaidi tunakwenda kuangaza baada ya tuzo kutolewa za NBC mwezi Agosti, huku ikitokea tuzo ya meneja bora wa uwanja, lakini pia kocha bora wa mwezi Agosti, lakini mchezaji bora wa mwezi Agosti. Siko peke yangu, niko na mwenzangu bwana Munil Duma akitupeleka, akituchagiza sako kwa bako, kinaga ubaga, kutueleza mbivu na mbichi, kipi ambacho kilipelekea wao wakastahili kupata tuzo hizo. Karibu ungana nasi bwana Munil. Naam, karibu tena na Steam TV. Shukrani sana. Tunaona ligi inazidi kuchachamaa kweli, tunazidi kunoga baada ya michezo miwili tu, mtu kaiza michezo miwili mwingine mmoja, lakini tuzo zimezidi kutolewa. Tunaona bwana Ashraf Omari amekuwa meneja bora wa uwanja, lakini pia Fadlu Davis amekuwa kocha bora wa mwezi Agosti, lakini pia katika kikosi hicho cha Simba tunamwona Jean Shaza wa amekuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti. Unazungumziaje ligi yetu na hizi tuzo zilizotolewa? Je, zinachagiza zaidi? Kwangu mimi ni kitu kizuri. Mtu anapofanya mambo mazuri anapaswa kupongezwa. Nafikiri kwangu mimi shirikisho la soka wanafanya kitu kizuri sana. Nafikiri hii inajenga morali kwa wachezaji, inajenga morali kwa walimu, inajenga morali hata kwa wale wanaosimamia viwanja vya mipira. Kutaka kuangalia tuzo ya meneja bora, hasa ukiangalia Ashraf Umari wa Meja Isamuyo, mazingira ya viwanja anachokisimamia ni tofauti, lakini amefanikiwa kukisimamia vizuri kiwanja. Huwezi kufananisha mazingira ambayo yeye yuko nayo na kiwanja kama Azam Complex, lakini kwake yeye kuna vitu amejaribu kuvisimamia kwa ufasaha kwelikweli. Kuna changamoto ambayo hasa kwenye viwanja vyetu vya soka hapa Tanzania imekuwa ikikabili hasa kwenye viwanja vya mikoani. Nafikiri kwangu mimi inajenga sana. Mtu kama viwanja kama Isamuyo kusimamiwa kwa umati, sio kiwanja ambacho kinaweza kaingiza capacity kubwa ya mashabiki, lakini kinapaswa moja ya maeneo kuangaliwa kwa makini ni mazingira ya wachezaji wanapokuwa wapo katika maeneo hayo, mazingira wanahabari wanapokuwa maeneo hayo. Hata kama mashabiki wanaingia ni wachache, lakini wawe katika mazingira salama ambayo kwao hayatakuwa hatarishi. Nafikiri hicho kitu ndicho ambacho kimepelekea meneja uwanja Isamuyo aweze kupata hiyo tuzo. Kwa upande wa Fadlu Davis ambaye ndiye kocha bora wa mwezi, kwangu mimi amedeserve. Huwezi kuanza kukompiti vitu vingi sana, hasa kwenye raundi hizi za mwanzo. Zimechezeka mechi mbili, yes, naye kaongoza timu kwenye mechi hizo mbili. Kadizevu kwa sababu kaongoza kwenye mechi mbili, 100% ya matokeo kaibuka naye, na alikuwa akishindana na David na Uchebe Patrick Ausels, yeah, kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini kwangu mimi nafikiri yeye alistahili kutokana na matokeo ambayo timu yake kwa ujumla imeyapata.
Charles Tarea huwa na no doubt timu imefunga magoli saba, yeye kama mchezaji amehusika kwenye magoli manne, ni asilimia almost 60 ya magoli ambayo timu imepata. Kafunga goli moja, katoa asisti ya magoli, asisti za magoli tatu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kila aliyopewa tuzo amestahili kutokana na performance ambayo kaonyesha na takwimu ziko sawa kwa upande wake. Hii na kwangu mimi nafikiri TFF wanapaswa kupongezwa, lakini hizi tuzo zinapaswa kuangaliwa kwa makini kweli kweli. Kuna muda utafika wataanza kutoa tuzo kwa mhemko. Sasa hivi ligi bado haijachanganya. Itafika mahala ligi itachanganya. Kwa hiyo waepuke kukutana na hiyo kadhia ya kwenda kutoa tuzo kwa mhemko, badala ya kutoa tuzo kwa yule anayestahili wakaanza kutoa tuzo kwa majina. Kwangu mimi nichukue rai kwa wanaohusika, hasa kamati ya tuzo. Kupata tuzo za mchezaji bora wa mwezi huwa zinakuwa zina mchango mkubwa sana kwa tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo nafikiri Charles Alea huwa msimu mpya, mchezaji mpya kwenye ligi, ameanza na mguu mzuri. Kwangu mimi nafikiri anapaswa kuendelea pale alipo, na naamini anaweza kufanya zaidi ya pale. Fadlu Davis anapaswa kusimamia vizuri matokeo ya timu kama ambavyo anaiongoza. Bado na timu mpya, yes, lakini anapaswa kuongeza umakini sana kwa namna ufundishaji timu yake, jinsi inavyocheza. Kwangu mimi nafikiri waliopata tuzo wanastahili, kuanzia meneja bora wa uwanja, kocha bora wa mwezi na mchezaji bora wa mwezi. Basi mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo bwana Munir Duma akianikiza na kuchagiza akatupitisha sako kwa bako, kinaga ubaga kujua mbivu na mbichi, na je, kipi ambacho walistahili kupata tuzo hizo? Je, walipendelewa ama walistahili kweli kweli? Na kama alivyosema, basi wamestahili kweli kweli. Kama bado hauja subscribe, basi subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, ili kupata notification mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi kwenye channel yetu ya Steam Media. Mwanzo mwisho ulikuwa nami pale Dabdawachotawa Tanga na Dar es Salaam, lakini mwanangu Munir Duma alikuwa akichagiza kweli kweli. Nyuma ya kamera ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.